unaniambia nini? Hakuna kitu. Leo analala wangu na pesa yako. Hey, hiyo sasa inakuanga yako. Yetu ni. Ona, alimwambia so usirudie tena. I will add more money. So usirudie tena. I will add more money. Watu wangu. Hapo juu hiyo. Wewe ni madhafaka, wewe ni madhafaka. Sasa unanitusia nini? Unanitusia? Wewe ni unakula hadi kuliko kuku. Sasa mimi sitaki kujua. Wala hadi ile wenyewe wako kainange, hata ile wenyewe anauza. Lakini bro, hii ni malaika, hii ni malaika kaa kwa nyumba. Hold on kidogo, usiende mahali. Hold on, usiende mahali. So unajua tumetoka analog, tuko digital. Na kama ni mambo ya scratch cards hatutumii tena. Sasa hizi tunabuy airtime na M-Pesa. And now nataka kukuambia venye unaweza fuliza wakati huna airtime. Just go to your M-Pesa, utumie paybill 783783. Alafu account number, uweke number ya ile simu unataka kubuy airtime. Kumbuka this method inaweza apply to kama ni namba ya Safaricom, kama ni namba ya Airtel, kama ni namba ya Telkom. 783783 account number, eka hiyo namba, whether Safaricom, Airtel or Telkom. Alafu kumbuka ile wakati hauna airtime unaweza fuliza. Yes, vipi watu wangu wa power, bado tuko Kifute. Na sasa tuko hapa na General himself Aizu, eh? Kwa hapa hivi Kifute. Welcome to the Pluto show. Yes. Indio show yenu mazee, the best show in Kenya. Huko watu wa Gulf tuna appreciate sana. UG Tanzania, karibuni kwa show. Kama kawaida tuko na kapu yetu hapa hivi ya power. Pluto ata introduce. Yes, kabisa kabisa. So watu wangu manzee, thank you for more than 1 million views every 48 hours. Na kama you are looking forward to advertise with us, niandikia pale hivyo kwa Instagram at the Pluto, at the underscore Pluto. Yes, kama uja ni follow THEE_PLUTO, THEE_Pluto. Uweze kunimea wataka kuadvertise product yako pale, tuweze kufanya some good advertisement. Sasa hapa niko na couple moja, eh? Moto. Nataka moto. Hey. Eh, nataka wajiintroduce, eh? Alafu we get into the business of the day, bro. Yeah. Unaitwa nani? Mimi naitwa Shaka. Shaka. Mm. Unaitwa nani? She. Eh? She. Kwa hivyo ni Shaka and She. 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 She wa Shaka. Oh, She wa Shaka. Yeah. Jua jina yako sasa. Hamna Shaka. Hamna Shaka. Noma, noma. So, bro, uko na miaka ngapi? Mimi niko na 26. 20. Na umegonga tu miaka? Eh, mimi ni kaza, eh. Hata brother yangu mkubwa yuko na hiyo 26, eh. Nimesonga. Haya, uko na miaka ngapi? 21. 21. So, umeachana na 5 years, eh? Naona uko na mali safi hapa. Eh, ni mali safi. So, bro, unafanyanga nini? Mimi na kwa actor na nafanya ma MC, ma product promotion. Eh, so basically hiyo ndio hustle yako MC. Eh, MC hiyo industry. So ukiweza hito hadi kwa ki event unachapa? Eh, ki event ama mtu anataka promote product yake ma road show hivi. Nafanya anga hizo. Oh, anakutia kiwera. Sasa anaweza kupata aje MC akidai kukupata, unajua? Niko social media zote, niko FB Shaka Chumamoto, MC Shaka Chumamoto. Shaka Chumamoto. Eh, niko YouTube Chumamoto Media. Chumamoto. Wewe ukisikia tu Chumamoto. Eh. Na pia naweza nipigia na namba yangu. Unaweza ama uko na shida akipeana ni ya kazi ama ni ya ya dependa. Una depend ni ya kazi ni ya unataka kupeana gani? Ya kazi na ya. Oh, kuna ya kazi na personal. Yeah. Apatiane gani? Anaweza patiana ya kazi. Ya kazi. Bro, pati wapatie mwenye ako na job akuitie. Namba yangu ya kazi ni 0702 119940. 0702 119940. Ya kazi. Yes, so kwa hivyo kama uko na business unataka kumuitia mdungia hapa kuje ya MC, unalipishanga ngapi kwa MC? Sasa ina depend. Ama mtaongea na yeye akipiga. Tabonga, ina depend na wera, kani unajua ina depend na event. Uwezi kwa ujuizi maneno. So sasa hizi tuko Kifute, unajua mwenyajui Kifute. It's a long Thika road, eh? On your way to Thika. So usiende kutafuta MC mbali, yako hapa. So, naona mama yako hapa. Mume date for how long? Sisi almost tuko na 10 years. Tulianza yani. Ah, jeni kunipima bana. Siku bana. Siku kupima, siku kupima wala. Niko 21 but unaona. Mlianza kudate kwa 11. Eh. Ndio kama kujuana. Ah, date ile ya kudate. Ni kama kujuana lakini ni kama kujuana. Eh. Nimejuana for. Nimeuliza mmedate for how long? Date ni 7 years.
but kuzwana sana ni 10. Ngoja niulize swali dogo. Watu wangu. Acha unajua let us nyakulia kitambo. Let us be clear here. Mm. 10 years ago, 21 minus 10. Ulikuwa 11 years. Yeah. Mm. 11 years na mkajuana. Eh. Kujuana 11 years. Ndio. Sasa alafu akaongezea miaka 3, kwa hivyo akakuwa 12, 13, 14. Eh, kitu 15 sasa unajua hapo alikuwa saa high school. Guy, si mnaanza hizi mambo mapema sana. Kwa hivyo from 2 ko 2 sasa. Kwa hivyo from 2 ako ready. Alikuwa tu na mtu hapo ni kwa form 2. Form 2 bro. Ah, form 2 mtu wako sawa. Form 2 hapo ndo watu wanajulia maneno. Form 2. Kuna hadi kuna mamode wameoa ma student walikuwa wanafunza high school. Ngoja unajua sasa form 2 kajua mambo ya bed sitter. Of course. Hata ukanyanga mic mzee. Wow. Unajua bado hiyo time hadi miss kwa na kijangu. So tulikuwa tu unajua huwezi kuelewa. Mnaomba ngoja mnaomba kija. Sasa hizo. Ala kwa ni kesho. Ukua 15. Of course yes, yeah. Na 15 years. Eh? Hadi side kwa tu pamoja. Na tujaachana. Na sioni tukiachana. Sioni. Eh? Atuwezi ni ngumu. Hiyo time alikuwa MC ama alikuwa tu. Sasa hiyo time ni hadi siko najua na star nataka nini kwa. Sasa ni unajua ni ile time una pia unasema nataka kuwa daktari. Nataka kuwa nini? Sasa pia hiyo time pia mimi siko najua lakini sasa tunaendelea tu hivi unafanya vitu mingi mingi. Lakini tumekop tu tunapush. Sasa una cheat. si sana. Hapana. Ngoja bro, una cheat. Unajua mimi ile kitu unishangaza ni nikifanya hizi load test zangu mimi napatianga mzee chance na kuuliza una cheat. Yaani unakuta mzee anajua ana cheat na bado anasema ana cheat. Hadi tunafika point ya kufungua chat tupate ana cheat. Ujejiuliza anatoa ngapi zo courage. So mimi nakuuliza una cheat. Sasa yeah, anajua. Hiyo ni disclaimer, una cheat. Si sana. Anajua si sana. Hey, ama ni open relationship. Please kwanza muulize. Okay, kwangu mimi najua ni cheating but namshuku saizi. Atukazia. Saizi namshuku. But atujaje ni cheat. Unataka kuniambia miaka 10 bro? Umekula kitoweo moja. Kitu hiko atukaziani atujakaziana life sana babe si babe hadi pia anajua atujakaziana. Hivi hata umeonja kwingine. Hapo. Ngoja kitoweo ni moja ama vitoweo ni tofauti? Ni moja tu, ni ile tu moja. So uko sure bro miaka 7 kitoweo ni moja? Of course yes, yeah. Na mbona mnasema hamjakaziana? Si basi mumekaziana kama ni moja? Hatujakaziana life. Unajua life. Main ni moja. Unajua kuna main. Main ni moja. So uko sawa chali yako kiwa na Masaid? We. Acha tu niseme. Niko sawa. Uko sawa? Si uko niko sawa. Hivyo ndio umeagree yani. Unajua bora. So basi kama wako sawa. Kwa hivyo hata tukisanitize tupate wana cheat si wako sawa. Hapana, unajua sana siwezi. Kunajua kuna venye zile promises tulikuwa nazo. Tukistart. Hebu tupe hizo promises. Okay, first tulikuwa tumeagreed hakuna kunini kuhanyahanya, hakuna kukula nje. Sasa ananikula tu. Oh, wewe tu. Lakini hiyo mambo ya Masaid checks sijui whatever. Ai hiyo hapana. Yeah. Na mbona umesema uko sawa akiwa na Masaid checks? But unajua yeye ananiambianga ni marafiki, but unajua. Oh, kwa hivyo kwako Said checks ni maana niniwa ni rafiki. Oh, ni vizuri ku clarify kusafisha rada. Yeah. Kwa hivyo hautaki akuwe na wengine ana gonga gonga. Yeah. Bro kuna kwingine una chapa nyundo? Hapana. Eh? Lakini unajua mwanaume ni mwanaume. Mwanaume ni mwanaume sana, shida ni yeye achapwe kwingine. Mimi
Mimi si semi na chapana lakini shida ni achapwa kwingine. We na si hapo. Hapo mimi sana mpatia kila unajua saa sikujipenda unajua sasa sasa najipendaje. Of course kuna mwanaume na kuna dem. Let us if you want to me. Hapa wewe babe wendo, hapa wewe ndo dem. Kwa hivyo si semi na gongana lakini wendo ufai kugongwa mimi na mimi hadi nikigongana iwezi kuwa na shida sana. Bora tunagonga. That means kitu yangu ni chetu, yako ni yako. Simaanishi hivyo. Namaanisha. Anamaanisha yake ni yao, lakini yako ni yake. Ah, si bora najichunga. Nipewa hizo simu, nipewa. Bora najichunga. Aja, bro, unajishuku. Hapa, si kujishuku. Simu yako ni gani? Simu yangu ni... Gani? Iko juu. Iko chini. Oh, iko chini. Yeah. Haya, patia na simu yako, chukua simu yake. Hii ni yake, shika simu yake. Unapatanga chance ya kushika simu yake? Wa, noma, hapana. Unashika simu yake? Sana shika nikifanya nini? Mimi hadi sasa siwezi angalia kwa simu yake. Hadi haumshuku. Sasa hadi namshuku ya nini? Na unajijua? Sinajijua. Nzuri. Saa zingine tu ndo naonanga. Tusanitize ya mama. Unajua? Tusanitize ya mama hapa. Before tusanitize. Unapaa unataka kupeana disclaimer. Of course mia yangu maybe. Sijui kama atapata lakini maybe unajua kuna vitu zingine zinahitajingi explanation. Kaa yeye pia yeye ni kujifanya. Unajua tunabongana na yeye kama msee anamkatia. Mimi huyo msee nione mimi tunabonga kuna time atanionyesha chat aniambie. Ona huyo msee ananikatia. Kama msee anaweza toboka mimi namwambia atimwambie kutumie do. Tunabonya. Kama kuna mwingine amemtumia 9k. Yeah, mimi nikajengwa zangu tatu sasa. Hapo mimi ninge complain nini? Sasa shida. Ngoja boys akamtumia ki 9k. Bora simuangushie. Na wewe ukabonya zako tatu. Mimi nikabonya zangu tatu. Na yeye akabakia na sita. Ah, hii iko sawa. Ndio hiyo. Sasa bora simuangushie. Bora so kwa hivyo simuangushie angi. Kwa hivyo kwa chats tujaribu tu. Tutaangalia kwa undani, tusichukulize za juju eh. Ta explain. Haya. Shika. Yake hope sio ina kitu. Shika simu. Haya, fungua. Fungua password yako. Umefungua? Niliona huku wetaidhi ya watu sana sana wanatumia hata text messages na Facebook. Okay, iko sawa. Iko sawa eh? Haya, nataka hii ni WhatsApp eh? Yeah. Haya, naona kuna mtu anaitwa Vicky. Vicky ni wewe? Vicky si mimi. Vicky ni yeye. Vicky si yeye. Vicky ni best yangu. Tunafanyanga kazi pamoja. So unaweza fungua eh? Yeah. Unaweza fungua chat eh? Yeah. Okay. Sawa, acha nifungue text za Vicky. Hi, leo. Naenda at 5 asubuhi. Vicky akamwambia mambo nadhani tulio eh? Amebonga hadi leo. Amebonga leo. Nataka hata tuongezee light eh. Ama iko mwisho. Haya, nadhani tuliongea tukamaliza kuwa utakaa mtu poa. Imekuwaje tena unanilenga? Tuko wapi sasa? Yamo uko kwa beshte yako. Na hiyo beshte yako si atakuzuia kufanya kazi nikikupatia kweli. Oh, mnafanyanga kazi na yeye. Eh? Yeah, tunafanyanga kazi na yeye. Haya, akaendelea ukamwambia ai hapana nafua dia. Ukamuita dia. ukamuita dia unasemaje? Dia mimi siwezi muulia. Haya. Akamwambia naweza kam kwako. Eh? Akamwambia si ndio hii bro. Naweza kam kwako. Ukamwambia kwa hivyo naenda kwa Viki. Ni mzee unajua? Namjua. Ni boy ama ni dem? Si obvious ni boy. Haya, so naweza kam wewe ukamwambia sawa nitakushow. Akakwambia naweza kam huko saa hii. Ukamwambia haya, akakuliza ni kam sasa hivi ukamwambia yeye akakwambia poa na kam babe. Gani? Ah, ndio unajua. Mmeniambia dia haina shida. Dia haina shida. Sasa hii ni babe. Haya, akamwambia poa na kam babe. Dema akamwambia poa nafua hadi. Haya. Sasa huyu boys akamwambia poa weka kitu tayari na kam. Ah, watu wangu. Ai! Ni kitu gani? Sio kitu, ni SIM card. Eh? Yeah. Uko na SIM card ya Viki unafanya na nini SIM card yake? Sasa sinafanyanga hiyo kazi. Eh? Yeah. Mimi ni agent.
Ai, lakini alikuambia poa weka kitu tayari na kama. Hiyo ni 14:58 eh. Saa 8 na 58 eh. Saa 9 na 58 akamwambia hey, sasa unaniambia ni kama na uko na wageni we, kama hunitaki uniambie niachane na wewe. So hiyo amekuja akamtumia 15. Nini ilikuwa inawekwa tayari? Ah, eka hiyo kitu tayari na kama. Okay, sema ni mzigo. Sema ni mzigo. Siwezi kubali. Ilikuwa SIM card. Sasa babe siwezi kucheat. Si unajua tu. Okay, siwezi na unajua. Siwezi walai. Nilikuwa nimemwekea SIM card yake. Watu 23rd October. Haya, unipange to meet kesho. Akasema to do. Boy akakuuliza unamaanisha nini? So akauliza wewe ukaambia Viki na uliza to meet wapi? Haya, Viki akamwambia kwangu, kwako ama popote iko sawa na wewe babe hata saa hizi. Hala. Kwa hivyo unajua Viki? Viki namjua. Sasa ananiambia hakuna kitu anafanyanga. Babe na nchitingi na Viki. Eh, no, mmeet mara ndo nyingine bro, mmeet mara tena. Ndo hii tena poa, nataka to meet leo. Yes babe, please. Ona wa but si kumit ya kukupea mali ya kuongea. Kama wanapea. Ai. Ndio watu wangu. Angalia hii, angalia hii chat eh. 23rd of October. So huyo alimwambia yes babe please. Akamwambia yeah, si kumit ya kukupea mali ya kuongea. Kwani ulikuwa unanyesha hiyo siku? Si kwa nakuliwa. Ai, unakulwa. Unakulwa. Kwa nakuliwa. Mbona uamini? Kwani ni mali gani mnapeana na Viki? Eh? Hiyo si gani mnapeana na Viki? Sasa unajua venye wase uongea but si ati ni hiyo mali. Mbona hujanionyesha hizi chat za Viki, unanionyesha chat za watu wengine? Hey. Ai, si mnaitana babe ai. Sa babe na dia haimaanishi ati tunadai. Mnaongelea kuhusu mali. Na kupeana na leo atupeani leo tunaongea. Wewe unanibeba ufala. Hapana. Si. Hiyo miaka yote na ati I miss you more than you miss me babe, me too. Oh my god. Wewe tuambie. Tuambie nini inaendelea hapa? Tuambie. Kati yangu na Viki, Viki ni best yangu, tunafanyanga kazi na yeye. Lakini mkimfanya kazi siku unafanya kazi gani? Hiyo siku umemwambia. Unafanya kazi. Hiyo siku umemwambia. Lakini leo, lakini leo haukuji nikupee mahali. Leo like tunatulia tu. Huwezi ambia mse ukuji leo nikupee mahali kama hampeanangi. So, ai, unakuliwa. Tuambie. Si ati nakuliwa. Kwa hivyo unajua Viki. Viki namjua basi hadi si Viki peke yake. Hadi yule msialimtumia pesa anashuku basi. lakini bro sulikula na utatu. Lakini si nilikula na utatu. Sasa hata kama nilikula na shuku unajua. Nilikula na yeye. Nilitumia na nikakupea 3k nikatumia 6k. Na huyo msia akakula bado. Wewe ni kamalaya. Guy wewe ni kamalaya. Aga ni kamalaya. Kulana. Mbona uamini? Amuko kulana na text inasema. Aje. Sasa ukiona Viki ni best yangu. Viki ni best yako. Wewe unakulwa. Msipigane walai. So hiyo ni Viki, tushajua wanakulana na Viki. Mnakulana na Viki. Hapo acha tuangalie kwingine. Tuna break up saa hii hata saa kuza unanibebanga aje. What? Atuwezi nini? Acha tujaribu kusanitize kama kuna mtu mwingine isipokuwa Viki. Tuangalie huyu anajiita Mato. Mato ni nani? Mato mimi simjui. Mato ni nani? Mato ni best yangu. Haya, bring that camera close, Mato. Haya ndo hiyo ukambia Mato good morning babe, I miss you a lot. Akakwambia I miss you too. Alafu itakuwaje? Wewe haya, akakwambia kiasi, ukamwambia Nicole ni kushow babe. Wewe ndio ulimwambia Nicole ni kushow babe. So hadi ulikuwa unamtumia ka video fulani ukimuuliza ati babe ulikuwa unafanya nini? Kwa hivyo nikienda job unachanga ukikulwa. Si ati si kuliwi babe. Mbona uni trust? Hai, mbona mnaitana na wanaume hani? Ni Mato. Sani venye tu.
Aka ni kakuru. Lakini bro si hata umekula dhao tatu. Hata kama nimekula dhao hapana. Fai kulalamika. Unajua? Si ndio? Fai kulalamika. Si ndio hata ukikula fai kulalamika. Lakini tukua na bonga unajua? Hapana, si fai. Bro, umekula dhao tatu. Silalamiki lakini unajua hiyo ni ile tu umepanga. Na mimi hadi sisemi kukuliwa ni vibaya ama kukulana ni vibaya. Juu unajua angekuwa ananiambia, angekuwa ananichapia. Me, for those 11 years mimi najua tu body count zake mimi najua tu watu wawili. Wewe na mwingine. Mimi na mwingine. Wewe kuna mwingine uliruhusu ile video. Kama ndio tulisamea. Hiyo najua ni venye tu mnaacha na mna nini sister. Huyo tu ndiye ashaini chapia. Na yeye pia anajua body count zangu hata anajua karibu zote. Ngapi? Anajua. Ngapi? Si unajua ni watatu. Unajua? Ukisema. Si ati ni kisema. Si ati ni mimi ni. Lakini wewe ni. Hapa kuna mwingine. Ngoja. Best ni nani? Best ni best yangu. Guy. Ndio hiyo best umemwambia guy kukumiss babe akakwambia sawa fine mami ukamtumia hadi mapicha zako. Ukamwambia ama ukam ama uende. Akakwambia ukam. Ukamwambia sawa na kam. Huyo pia huyo ni dem hadi. Ngoja best ni dem. Ako ni ka dem anaitwa Masim. Hebu huyo ni dem best. Yeah. Huyo ana hadi anaweza kuwa lele. Huyo hadi sasa nimeanza kumshuku vibaya sana. Chi. Yes. Yaani bro nasemaje? Enyo ni Kanairo. So kuna mwingine ameseviwa besti wa nguvu lakini hapo hakuna chats. Cheika bro. Cheika bro. Bro ni brother wangu kabla za kangu hivi. Brother mdogo au mkubwa? Mdogo. So hapo so nisiangalie hiyo. Nataka kuona kuna jamaa anakuwa amesave mapesa hapo huyo mwenye alituma 15k. Acha tuangalie mapesa. Watu wangu acheni kutumia wasichana pesa. Unatuma wanakula na boyfriend eh? Mapesa acha tuangalie. Mapesa. Lakini sioni chat za mapesa. Umedelete? I think ni hiyo ya 0790. Iko hapa? Yeah. 0790. Huyu, huyu mwenye ako na emoji huyu. Huyu. Ako huko juu tu kwa tumechat huyu. Kwa ball eh? Yeah. Acha tuangalie mapesa. Hakuna venye hawezi kuwa hajakuwa kukulangi hadi huyo. We. Lakini usikasirike bro. Umesema hutakasirika. Tulikula dhao tatu ya huyu. Hata kaa nilikula dhao tatu. Tumesikiana. Hata akikula dhao tatu miguu anafunga. Ndio hata tukikulanga ado miguu tunafunga. Alikukula. Aya, hapana mimi sisemi alinikula but nauliza aje nifunge miguu aje. Sifunge zii bro. Sema tu pesa. Sema hii. I want a nice fuck like last weekend's. Bring it. Babe, not me. I want a nice fuck like last weekend's, ndio? Halafu tufanye kesho jioni, leo niko busy kiasi. Ukamuuliza wewe dem akamuuliza kwani ilikuaje? Ukamwambia tufanye tena. Boy akakwambia tufanye kesho jioni, leo niko busy. Akamwambia I enjoyed it, sita tutanipata tu ile base, nitakutumia ticket. Oh, so ndio hiyo dhao tisa. Kumbe tete. Hii kitu mimi hadi siendelee. Iko ai wewe huyu. Lakini bro, wewe huyu ni malaya. Wewe kitu wewe ni malaya. Wewe ni malaya, wewe ni boko. Afai kuniita hivyo Juniel nifunza. Hata kama mimi ni malaya mimi sijafikia huyu. Aje nitajua aje. Ni alikufunza? Ni alinifunza. Guy timbe tete. Guy. Tulikuwa tumesikizana aje. Unitajua aje? Si pia wewe unafanyanga hivyo. Tulikuwa tumesikizana aje. Dolin ni nani? Dolin ni nani bro? Ni nani huyo? Acha kuanza kuingiza stories zangu. Sasa hivi uko kwa academy. Ngoja alikufunza. Acha dema jieleze alikufunza aje. Alinifunza like ati kila mtu hakuna kushika simu ya mtu mwingine. Mm-hmm. Sasa wewe uko na simu, una chat uko na my best friend huko. Na yani si yeye tu anakuona kwa wanaume. Ni wote wanakuona. Ukuliwe. Ulikula pesa ya huyo
kadi yangu ukinichocha mimi. Unafai kulalamika. Jupesa tulikula na wewe. Ulikula. Ulikula hadi shopping bro. Sasa baia. Ulimbaia hadi nguo. Hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya nani? Ni mimi nilibai. I'm the one. Mimi ndo nilibai hii simu. Sasa ifanyange ukuli yangu venye unataka ukiwa na mimi. So? So? Eh bro tuseme umekuwa. Hadi naruka. Hey mister, sitaki kujua pia. I wish I had a single choice. Na venye mulianza, tumedate for 10 years. Wewe hii ni malaya, wewe ni malaya. Na kuita malaya, wewe ni malaya. Hiyo ni yako, hiyo ni yako. Kai, hii ni malaya. Hiyo ni yako. Wa. Watu wangu. Sasa kuna kitu unasema, cause simu ni yangu, unavaa nguo zangu, kiatu, hadi size ni kia. Nini? Kiatu ni yangu. Kuna 15K ingine ilitumwa, ona... Eh sisi mbona ionyeshe date on so nime akona 15k hizi chats today eh ha check your mpesa balance nimekutumia 15k surprised Dema akona do akona ka 15k zai so usiulize nguo zinatokanga wapi nguo zinatoka akikubalia nguo usiulize zinatoka wapi so mimi naona msameane pia hii muone mkule atitusa I love him kakule atitusa akona ka 15 bro akona 15k ai ai bana ai bana unajua anga food inatokanga wapi kazi yako ni kulewa kulewa si food inanunuanga unaniambia nini hakuna kulewa na lewa na pesa yako hey hiyo sasa inakuanga yako yetu ni ona alimwambia so siturudie tena I will add more money so siturudie tena I will add more money watu wangu hapo juu hiyo wewe ni motherfucker wewe ni motherfucker sasa unanitusia nini unanitusia wewe yani unakula hadi kuliko kuku sasa mister kikuzua wala hata hili wenye wako kainange hata hili wenye wanauza lakini bro hii ni malai sasa malai inakaa kwa nyumba malai inakaa kwa nyumba tulieni yako na akili timamu ungekuwa unaniuliza una angekuwa anakuuliza kwenye do inatoka yeah. Anasema ungekuwa unauliza hii do na nguo unabaiwa na dem inatoka unajua saa zingine ananiambianga kayo 9k aliniambia huyo mapesa unajua kuna 15k nyingine imetumwa huyo hiyo hiyo miss jambi kuna ka 15k leo hiyo miss jambi wakaenda ukule kanyama unajua huyo mapesa sio hiyo tu tazuu kuna zingine unajua huyo mapesa ni mbaba aliniambia hapa kuna mbaba ananidai na ananiambia anaweza nitumia ngado sasa kati anakania hiyo 9k akaniambia amenitumia akunionyesha mpesa message akaniambia amenitumia 9k mimi nikamwambia yeye hapa lazima unijengeza kwangu akanijenga za utatu na mimi singa complain juu najua pesa ni na mwanaume akaka vibaya na kuliwa pesa lakini sasa mimi sikujua hadi anakuliwa na huyo hadi anakuliwa na yaani anakuliwa na hadi na watu wako na mafamilia za kwao si yako na pesa si yako na pesa sasa uko na pesa kule uko na nini wewe uko na bro unakaa nini ushaita ni nini ushaidai kutoka kwangu ni akunyima nakwambianga babe nataka kushuka sasa hizi nimeshukwa lakini unajashukwa na uko na 15 na uko na 15k hizo ni zangu tena hakuna food kwa nyumba malaya mnakaa mnaishi pamoja tunaishi pamoja mnaishi pamoja niliambia niokeka nini kasoko ikakataa aiwezi taka kufanya kazi unawekea mtu aje soko na anagonga ka 15k once kanai na anagonga za utatu anagonga vitu yaani ngoja mnaishi pamoja mnaishi pamoja tunaishi pamoja huko unajua hizi story ndio nika sanitize mimi si sana ningejua aje unajua we have dated for 11 years mimi si mzuri mimi pangu na ninajijua mimi si mzuri lakini hii ni malaya hii huyu amenishinda wewe umenishinda na venye unajifanya na venye kanajifanyanga guy okay ndio hadi anamwambia wa na boy wangu akijua sitaki ajue wewe utanishtuka kutoka okay majioni hivi so leo jioni mlikuwa muonana na yeye tulikuwa to meet na yeye leo jioni na unasema vizuri sana mimi na yeye malaya wewe tulikuwa... malaya acha nikue si pia wewe nani alifunza mwingine nani alifunza si ni wewe tu so hakuna kitu unaniambia
tena. Nigonge akamtu. Ah, saizi. Ngoja mnaishi nyumba moja? Niko ready ku break up with you. Pia wewe si ati ni venye uko mzuri. Aze. Kwa nadhani mimi ndo naendelea kuishi na wewe. Hadi mimi siwezi walai. Siadi yeye niandae na nunua. Mimi nani naweza ishi na poko sasa ni shilingi na poko kwa nyumba. Baba mapesa, kona pesa. Sasa una kona kwa kwake wewe. Wewe ni Moye ye. Unajianika, unajianika. Yaani msipigane, msipigane. Yaani usikiange aibu. Aibu ya nini na ni pesa? Hoi, hiyo ni yako sasa. Pesa niko nazo. Pendelea kutafuta mandemu huko. Mrekia, mrekia. Eh, ndo kama mrekia usimbachilie. Enda uweke mama wa soko. Mimi si mama wa soko. So wewe unataka ulikuwa unataka kumwekea kibanda. Unajua? Tumeanza naye chini. Kwa hivyo nilikuwa nataka ahaso nimwekee kibanda. Tuende tu tukipanda hivyo. Si unaekea kibanda mse natumua 15k na mapesa. Sasa hiyo time ada ni alikuwa ananisuggestia hivyo badala kukaa kwa nyumba. Kwa hivyo nugu nikitoka kwa nyumba hivi asubuhi na yeye ni so okay jioni juu angeenda rudi ama angeenda na alale na huko. Unajua mimi saa mimi si yule mse wa kushughulika sana. Mimi hata kukaa fault naweza kuwa mimi sishughulikangi sana. Mimi sitakaye kushindania na maisha ya mtu sana. Si anajijua ni mtu mzima. Kumbe yeye ni malaya. Unanitaka nini? Unanitukana nini? Kukutukana na wewe ni malaya. Sasa utoe nguo zangu, toa nguo zangu. Ngoja wewe. Watu wangu wote hivi wengi maboi hizo wanabaiwa vitu. Nini hapa umenibaiwa? Nani alibai? Nani alibai? Vitu hivi maboi ya hustle. Wanakula flesh. Ikiwa kazi yako ni kukula mela. Siju mimi hadi sijaiona mwanamke kama wewe. Eh, kuchana. Unachana nini? Na kuletea pesa. Ujui. Hapana, tulia. Ah. Cheki. Tamani itere mwali muondoe kabisa. Muondoe. Muondoe. Eh bana. We. Hapana, tulia bro. Ah, bro. Bro. Tulia bro. We. Ah, bro. Usitape dem. Bro. Ah, cheki bro. Ah, skia bro. Relax. Sio enda toka enda na yeye kabisa. Usichukue kwa nyuma. Muondoe. Usichukue nyuma. Toka. Muondoe. Kabisa muondoe. Yeah. Muondoe kabisa. Bole. Wewe usimguze bro, usimguze. Usimguze, achana. Achana, usimguze. Wow, good. Shukeni. Bro, achana. Sisi kata mimi hadi madem niko na wengine. Lakini aka malaka nibeba hadi na tunaishi nako. Sasa si mtoke tu vizuri. Kama mnaishi nao kwa nyumba moja alafu kananibeba hivyo. Toka tu vizuri. Guys, this is getting so intense right now. Achana bro, tulia kwanza tulia. Kwanza mtoke tu vizuri, tulia tu. Hata tucheza retice ni ya boy lakini ni sawa. Acha ishi. Hata inaangaliwa nini? Ishi tu hapo. Ai. Mbona unaishi na malaya hivyo kwa nyumba? Guys, watu wangu. I'm shocked. Thank you.